Kop Kop TV anang kibelega nari ya rulo show. A jangarna baraka David Alameka. Wole resedia ngamera nara armagelani leo shuru mbichai Abraham Yohana Liza. Dosu dayo Kop Kop TV. Nidura edo lashumba subscribe. Nindara nindra unduari nono. Nengari ya kuliana na boki ndalra. Emo Kop Kop TV. Wole lelega kunige akie osiruwa sabo. Lama ya nara arakatibu. Lara patimaro teatarafa angara naibor. Ala iguana ni Jackson Shuaka Liza Osiruwa Rasage Tangangene Tengururo Esinoni Kitorgila Rale Longiro Worele Siruwa Neshomadi Rungana Kumok Enane Dalda Lariko Glanjama Lariko Lisirkali Laiguanak Lemila Walariko Glanga Nisani Nabasha Eshomaisha Genu Losiruwa Lama Yanata Arakatibu Larapatimaro Tatarafa Angara Naibor Alaiguana ni Jackson Shuaka Liza Wore Olomone Langa Kanye tiaru losirua na orbunge lorgela rale simanjiro alanyiri Christopher Lesendeka ebuirunore orbunge lorgela rale longito arasi engobira aretoni oambara kinoro soiro lombesai tiaru loshola Tanzania alanyiri aldaktari Steve Lemomo Kiruswa eshomoldo ngana kumoka ari losirua enane dalda yesul tiaru ambara kinonara nangamunoro olomon irumuhu nguaya inabasha ondomo nokte nebo ondo ye or patimaro na ira ya naginore tangaraki losirua anga muno rolo mona abasha oibo roki tangaraki losirua la mayanata arakatibu lara patimaro tatarafa angara naibor ala iguanani Jackson Shuaka Liza Esho mera alariko kabasha, anga molo show, ira ungumok na araningi go, tenebo oa uraro na abasha, tiaru losiriwa lama yanata arakatibu, lora patimaro, tatarafa angara naibora laiguana ni Jackson Shuaka Liza. Uranga mareta esuamo, oalunga nakara loye du losiriwa, urubungei aideba angasiarenya alanyere Michael Lakula Liza, narayiwo ilariko klara patimaro, peere yorunga na rongu roe naisha akinore, nasu dimbara kinoro po oke nara naira ya nakitia, ena ilipatimaro, era mari yorunga na kita sebaroto. Uwore sinene, bilionea Gabriel Sende Uliza, enwe sarapatimaro, nara yewo ilipatimaro, tenebo olo shobo oke lara masira lolonga ra, yeso lelariko, peye adura, enorata tenebo uwea sebaroto, tiadu ara mararapo oke nara nara matiki olo show, mepe yorunga na korkep, tarishara nara enambara kinoro wa sebarot, tadogo ya olo show. Iraba yesi bilionea Gabriel Sende Uliza, enkisiligara ene, nara enaira Unye ngedek na abuye lari kolara patimaro pe ama niki runga na taramara na basha yesu lengolia ongero ugishin ira uo endugruk na irasaka olomwa ni langanet alakatibu lara patimaro tatarafa angara nebor Jackson Shuaka Liza Eroligyo yesinene, urubunge lorgelarale longi ito, arasi yongopira aretoni, ambarakino roso ilo lombesai, ala anyiti Dr. Steven Kiruswa, ambarakino tonara enara, pela rumore larikokile mila, oingu andarafanipo oke lorgelarale longi ito, tenebo wea matua, ala ngeni lorgelarale longi ito, pepeke ambarakino tonara enaide milarikokile mila, arasi orepe angaro ambarakino naishaknore, tenebo werikore, nara enaringishu narikori ito, Olo shola Tanzania. Uwore olo mwani langanyi. Tiaru lo siruwa. Lama ya nara alasirani. Lara patimaro. Tatarafa angara naibor. Ala iguana ni Jackson Shuaka Liza. Urubunge ilorgelara lesimanjiro. Ala anjite Christopher Lesendeka. Nara yeguo ilariko kile mila. Pera shegi. Nga sierene. Na ishoki. Toa sebarot. Ore disi oro toa ili seba ado. Ebo ira usebarot. Rarunga na pokin. Ara lori gorito. Ole lo pokin. Na yunga rure rote hente. Ishobo waki rungani esibara nishaki nore neme urei eliki arungani esibara hora nake alalashe. A jangarna baraka David Alameka uririsedia ngamera na aramagilani leo shuru mbichai Abraham Yohana Liza. Mepa lake misudari rayo Kop Kop TV nedora edo la shumba subscribe. Nindra unduari nono nindara na napawaki nidalda. Nengari yake sirugulia na napawaki nidalda. Emo Kop Kop TV. Baba Liza, yeah, Anga Liza, yeah. They
Nai. Nai. Robugo, Robua, nine. At the Langishu, nine. A medical Egrolava, nine. Robua, nine. I live a young Argadilla Manga, nine. The Yan and Garana, nine. Tana Rangishu, nine. Tala Dana Yamanya, nine. Robua, nine. No Logro, nine. Romanana, nine. Rigor, nine. And I like to be, I like to be, I like to be, I like to be, I like to be,
Yeah.
ngaja begenda ga emile denga go gwere shuni jana ri ngile wejiri amedi rigira ro ngani ni riga ngobs aya ngasa jo gera ronyo re be mi ronyo legi nege nganga ene ngirimo begenda riwa na ini ja adwara masela mai mure isi haki nege mure sebara nege mure osorua ba ne ra wala yo nege bega ruanga jigang nyamalidin ore ne musho are daba enyanga ke kulorunga na kidukuruki na jala igana ni zaro le musho lara pati maro edukuruki ne die ndukuruki ne ne wei na ga ine de nyoguni de de nyoguni ne wei Ega disim generasi miamo erim generasi mene lai borue de bebe ne agu na rehara ne ra re ga disim ya nanu era ra ga tiba ni ne era ra ngi da ne rugu moko era ngi da ne rugi yone ga don ya se rara ha ga ore na ya na duruku ni nga se nga sa roni ai gwan Era ne asia ero asia sa gulle bogin ne ana bo shwar ba se maro Are ngigwana na ibori o juma mosia na wiki na loru ne lesu ro aboro mira na nda ra ra ro long giro ai bori ro lai gwana lo do nyo po giro ngwan kire da bore me ra ku mo pe gi ba da ba ni gi ba ko ne gi yo lo gi ngo pe gi asire ko la ri ko ki boro ro mo no imi ro ingwa ta ra fendu imet Negi mboro mono imyoro imwa tarafe gerumbeine Negi mboro mono imyoro imwa tarafe longi hiro Negi mboro mono imyoro imwa tarafe angara naibor Negi ndike mkori yonga api kutunga na gobo inwa otani kukina ala ukilori kito Alunga nyo jala sadira ala bata ngamaka atani lana kota nkishuka mwenye kitu wa CCM Kake kia rake siru kili angini legi mboru peki ponue yori yako laiku wana negi nto semina Orika kuno bo eni kwepe erika nako Amira ina rake legi wana nera ilangeni Wale la guana ngine mere ni kwepeta hawa ben lazima beki yeluye ni kwepe asichore serikali na tia twankishu. Ali mugaga ali murara gadage narola mwala ina lingi ndai pogin. Mura irmasai. Wale ngaji gar masai narari iri ora kireng. Neri ondo mungi ana menija. Keri ngaji uni. Mara masin rabogin. Ne ne muraga ye mwala ora kireng no lodo mungi. Nemere ningo pero lodo mungi be mende baragesi ora kireng. Ana bemare ningo biagu olora kireng peminde barage odomungi na menija harana na nola lese yala godom ora kireng para la lese lendru gair basimaro kolo jero na indro yere ne lana nendru gair na menija yero tene ki murira la digo lese bara tali ki shwaga tali shwaga jackson Tinebo wala igwara nongo biro wala igwana bogele mi lori na do teni ye urani mi age boy nor biayo ta la igwana ni lese bara meru kormo meru anarushwa aho begere la dorongan ni ngora ge pokoronga ni lese bara lese bara nere mera la baba li lese bara tedo e ndaiwo ge ngarke na kai mera lese bara Wakati Mwalimu Nyerere akiwa rais nilikuwa kijana wa umoja wa vijana wa chama cha tano na baadaye CCM. Wakati wa Rais Ali Hassan Mwinyi nilikuwa kiongozi nikiwa na bendera kama mwenyekiti wangu wa chama wilaya alivyonayo leo. Kwa hiyo sikuwa mdogo. Nimekuwa mjumbe wa halmashauri ya taifa kipindi chake. Nikaendelea kuwepo uongozi kipindi cha Benjamin Mkapa. Mungu amlaze mahali pema peponi. Kipindi cha Jakaya, kipindi cha Dr. Magufuli na sasa kipindi cha Samia. Nataka niwaambieni, kama kuna kipindi ambapo miradi ya maendeleo imefanyika kwa kiwango cha kwenda kupeleka miradi mikubwa kwenye ngazi za vijiji na kata, ni katika awamu ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa nasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Ngoja niwaambieni. Mimi nilikuwa na mradi wa maji. Wa kutoa maji kutoka Ruvremit, kutoka Leborsoit Moipo, kilomita 50 kuleta makao makuu ya wilaya Orkesmet. Mradi huu ni wa bilioni 42. Kama kuna mtu alitoa fedha za kukamilisha bilioni zote 42,
ni Raisi Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hili halikuwa wazo langu. Hili likuwa ni wazo la hayati Edward Moringe Sokoine mwaka 74 wakati wilaya Kiteto ikizinduliwa kutoka wilaya ya Monduli. Bahati nzuri Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa mmoja wa chipukizi waliokwenda kupiga gwaride la kumpokea Mzee Rashid Faume Kawawa akiwa waziri mkuu, Sokoine akiwa waziri wa ulinzi. Ahadi ya kuleta maji Orkesmet, japo nilikuwa kijana mdogo nilikuwa najua umuhimu wa maji kwa sababu nilikuwa nakwenda kuchota maji kwenye kisima kirefu. Awamu zote zimepita. Awamu nyingine imeisha, haijawezekana. Awamu ya hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi imepita, haikuwezekana. Awamu ya Benjamin Mkapa haikuwezekana. Awamu ya Kikwete haikuwezekana. Awamu ya Samia Suluhu Hassan tumepata mradi kabambe wa zaidi ya bilioni 42. Sasa kwa nini tusimshukuru yule mama aliyeweza kutufanyia hayo? Lakini hata leo kata ambazo hazina zahanati Samia ametoa fedha. Vituo vya afya ambavyo havipo katika kata mbalimbali, Rais Samia ametoa fedha. Barabara katika maeneo mengine, Rais Samia ametoa fedha. Umeme ilikuwa inaonekana kama umeme unaenda kukuta Arusha, labda na mjini Longido. Kabla Samia hajaingia kwenye uongozi, kabla ya awamu ya tano na ya sita kuingia madarakani, umeme kijijini ilikuwa ni hadithi. Leo kila kijiji kinapelekewa umeme na serikali ya awamu ya sita Rais Samia Suluhu Hassan. Nataka niwaambieni, sisi amekimleta Samia Suluhu Hassan, mtu asiwadanganye. Mimi najua Tanzania. Ninajua kura nyingi ziko wapi. Ninajua kura za kila mkoa. Ninajua kura za kila jimbo. Ninajua kura za kila kanda. Kura za Samia Suluhu Hassan hakuna anayeweza kushindana naye sisi mkimteua. Kwa hiyo kazi yetu wafugaji ni kupanga hoja zetu kuelekeza kwa Samia Suluhu Hassan. Hata hili la mgogoro wa ardhi, mapendekezo ya maafisa wa Wizara ya Mali Asili na Utalii ya kupendekeza maeneo ya wafugaji yageuzwe kuwa mapori tengefu, kilio chetu tunapeleka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na na hakika atatuelewa. Akishaelewa, Samia Suluhu Hassan akishaelewa, atafanya uamuzi wa busara kwa sababu ni mama, anakuwa na, ni mtu mwenye huruma. Nataka niwaambieni tu. Hili ndilo naweza kuambieni katika eneo hili. Naomba wafugaji wenzangu mniamini kwenye hili.